Klabu ya Young Africans sasa rasmi kucheza na Red Arrows siku ya Yanga Day. Ni rasmi klabu ya Yanga imethibitisha kuwa itacheza na timu ya Red Arrows ya Zambia kwenye kilele cha Mwananchi Day ambacho kitakachofanyika Jumapili Agosti 4 mwaka huu. Red Arrows mabingwa wa kombe la shirikisho la soka Afrika Mashariki na Kati pamoja na kombe la Kagame 2024 watacheza na Yanga ambayo pia imetoka kutoa ubingwa wa Toyota Cup nchini Afrika Kusini. Lakini akizungumza na mwanahabari wetu mhamasishaji wa Yanga Haji Manara amewaomba mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi ili kushuhudia timu yao ambavyo itakavyojitengenezea ukubwa kutokana na kikosi bora kilichonacho hivi sasa. Yanga imemfunga Kaizer Chiefs mabao 4 na mashabiki wa timu iliyofungwa walijaza uwanja. Naomba mashabiki wetu pia Jumapili mjitokeze kwa wingi kuinua Yanga ambayo iliyojiongeka, amesema na kuongeza. Ni aibu kwa wana Yanga kushindwa kujaza uwanja kwa Mkapa licha ya kuwa na kikosi bora ambacho kimejengwa na uongozi sambamba na benchi la ufundi kwa ajili ya kutoa raha kwa wananchi. Manara amesema amejipanga siku hiyo kuwa na surprise ambayo hajawahi kuzifanya kwa misimu yote iliyopita na kwamba amewaandalia mashabiki wa timu hiyo kitu kikubwa. Hata hivyo hakukitaja ni kitu gani. Lakini mwaka jana Yanga ilialika Kaizer Chiefs kwenye tamasha hilo la kuifunga mabao 1-0 ambao lilifungwa na Kennedy Musonda katika mchezo huo. Hivyo sasa hivi tayari rasmi klabu ya Yanga itacheza na Red Arrows, na Haji Manara mhamasishaji wa Yanga amesisitiza wananchi wajitokeze kulikweli kushuhudia mchezo huo, huku amesema kwamba ameandaa surprise kubwa ambayo haijawahi kufanyika ndani ya miaka 4 katika uongozi wake. Sijui surprise gani, tuandike comment kupitia kwa sababu ya YouTube asiache Swahili. Lakini kama una kwa kwanza nikushukuru na nikusihi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update zote moto moto za kimichezo. Nikutakie mwendelezo wa siku njema na asubuhi njema. See you next time, bye bye.